the playlist. This time unakuja na Guard Engineering. Yeah. Yeah, the idea ya kuja na Guard Engineering. Yeah. Plan ikoje na vitu vina namna hiyo 2018 na kuna mipaka. Let's talk about it. Guard Engineering album is done Isha kitambo. Actually mimi album sina moja, na album kama mbili nikitaka na ya tatu iwepo inakuwepo. Yeah. Ni mfumo tu wa platform ya kuuza muziki ilikuwa inatufanya tunakuwa slow. Nafikiri tumeshaongea sana, ni kama tunarudia. So album iko tayari, nipo kwenye hatua za manzo tu za kukutana na watu ambao wana platform ya kusambaza muziki. Nitakapoanguka sana na kubaliana nao, nitawatangazia watu tarehe rasmi kutoka kwa album yangu. Je, kunaweza ukawa kuna vitu ambavyo unaweza kaviweka wazi sasa hivi, labda vitu gani vitakuwepo huko ndani na nini? Mara nyingi pia nimekuwa naona production this time unafanya sana na S2 Keys, na producer Lufa na nini, labda kunaweza ukawa kuna producers wengine wamehusika huko ndani. Producer wako wengi kusema kweli. Kuna productions za Naril, productions za Lufa, S2 Keys, Cheese and Brain. Tukao nimemsahau nani mwingine? Kuna zingine startaji nje zanda au za nje hizo na vichwa vitakavyokuwa momo. Sofa kutakuwa na bonus ya ngoma ambazo zitoka kama ambao nilifanya na AKA na Chidima, alafu pia kutakuwa na Falls. Itakuwa exclusive on the album. YC Vanessa. Jinako nikiwa anaja kutaja. Lingekuja swali kama wasinge kuwemo. Really? Yeah. Unaweza swasikie bro. Oh yeah. Itakuwa ya kushangaza sana hiyo. It's family man. Na wengineo wengi ambao tunaendelea kwa taratibu, tutakuwa tutakamilisha hizi taratibu. Tutakuwa tutawapa watu picha kamili ya kitu ambacho kitakuwepo ndani ya album. Ya kizazi sana hiyo. Guard Engineering, kwa nini hiyo title? Kwa sababu mimi kuzaliwa kwangu na kuwepo hapa ni kazi ya Mungu hii. Ni Mungu ambavyo anaengineer dunia yake. Na pia kuna The Best of Joh Makini. The Best of Joh Makini sasa hiyo ni kutokana na zile ngoma nyingi kali ambazo zilikuwa zimetoka, ambazo hazikuwa kwenye album yoyote, na watu wamekuwa wakizitaka kuzisikiliza, kuzipata. Kwa hizo The Best of Joh Makini itakuwa na ngoma zote kama ambavyo ulikuwa umeanza kucheza The Best of Joh Makini hapa kwenye radio kwa muda fulani. Hizo zitakuwa umo. Okay, na Joh, kwenye game umekuwepo kwa muda mrefu sana. Tumecheza hapa ngoma nyingi sana way back. Nadhani wengine ndio kama wanaanza kuzikumbuka pia, lakini hii ndio library. Sure. Na hapa kwanza nimekubali sana library yako bro. Big up sana. Ya kizazi sana. Sasa katika hiyo collection ya ngoma zako una ngoma nyingi sana. Umeshafanya vitu vingi sana kwenye game. 2018 hii hapa. Kuna plans zote zile labda za kuashika vichwa madogo, kutengeneza strategy na nini, ili iendane na slogan ya mipaka hakuna mipaka, kwa sababu Joh umeplay part kwa wasanii wengi sana. Tusirudie kwa Vanessa, nadhani alisema mwenyewe siku ile pale. Kuna wasanii wengi na wasupport kina Wozu, tuachane nao, wako kina Chin Bees, wako wengi sana. Lakini like for 2018 and beyond, kuna chochote kile labda Joh au weusi ambacho inabidi like kufanya for the industry, for the culture? For the culture, I mean, kama ambavyo umetaja list hapo, lakini sisi hatujawahi kufunga mlango huo. Huo mlango siku zote uko wazi, lakini anahitajika mtu ambaye kweli mwenye talent. Mtu yote mwenye talent na tunaona ana kitu ambacho anastahili kushikwa mkono, si atasita kumshika mkono. Kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Man. Na labda baadaye kunaweza ukawa Weusi imekuwa kama kampuni ndio ambavyo ina stand out hivyo na nini. Kuna plan labda ya kuja kuwa na Weusi record label something? Of course hiyo ni plan. Nafikiri last time nilipokuja hapa tuliongea, na nimeshaongea siku ni vyombo kadhaa vya habari. Kwamba hiyo ni plan yetu, lakini ni plan ambayo tunataka tuifanye kikubwa zaidi. Kwa hiyo kama kikubwa zaidi lazima tuwe na mtaji wa kutosha. Kwa sababu unapomsaini mtu kwenye recording label, maana yake umemshikilia career yake, maisha yake yote yanakuwa kwenye mikono yako. So lazima wewe. Lazima wewe umejipanga, yani lazima wewe ujue unaweza kumtengenezea mtu njia. Ili kusudi usiyokuwa na hii mikwaruzo ya hapa na pale, lakini nipo kwenye lebo nasemwa na fulani lakini sioni kinachoendelea, unajua kumekuwa na malalamiko kama hayo. Kwa hiyo ili kuepuka vitu kama hivyo lazima tuwe tayari. Kizazi sana. Ngoma zako nyingi unafanya sometimes chorus wewe mwenyewe. Tukiachana na Kilimanjaro alifanya Lady JD, tukiachana na hii hapa ya Karibu Tena, Fatma alihusika huko ndani kidogo. Ile Sitokuacha Farida alihusika, lakini ngoma zako nyingi, na nadhani paka ngoma ambayo ilikuleta kwenye mainstream ya hao, chorus ilianza mwenyewe. Hawapendi. Nusu nusu. Nusu-nusu, yeah. Muda, I see me, yeah, yeah. Don't bother, yes, sure, yes, yeah. Sure, na hata pia ngoma za weusi, yeah, unafanya mwenyewe, ni calm, yeah. Kuwa na hizo rap melodies kuimba, yeah, imba kwa mbali na nini, yeah. Uliona toka long time ukasema like itabidi ifike time niwe naweza like kuwa naweza kupiga pia ta chorus na video namna hiyo na kutokuwa na mipaka, yeah, kuwa kama tu Joh Makini the rapper and that's it, yeah. Kama ukiangalia ngoma kama muda, acha na muda, ukiangalia ngoma kama hao, unaona kabisa ni kwa kama mwanzo wa Joh Makini. Ukiangalia ngoma kama hawapendi zilikuwa zimefuatana hizo, hao na hawapendi, yeah. Kwa hivyo unaweza kuona hivyo ndio nilivyokuwa nimeanza, bro. Yeah, nilikuwa nashika chorus, nilikuwa napiga verse, nimekuwa na hicho kitu, nilikuwa naandika ngoma, nashukuru Mungu nakuwa na hizo melody naziona. Kwa hiyo wakati mwingine naonaga hata kabla sijafikiria kumweka mtu kwenye wimbo wangu, watu wengi ambao nafanyaga nao kazi kama ambao wanakuwa naimba kwenye chorus zangu huwa wanakuta kitu kama nakuwa nimeshatengeneza kitu fulani. Maneno anapenda hivyo kwa sababu end of the day lazima kama msanii uhakikishe kwamba yani jitoe kwa kadri uwezo wako, pale unaposhindwa kabisa ndio uombe msaada. Kwa hivyo mimi sijawahi kushindwa kupiga chorus ya ngoma zangu na namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini hiyo sio kwamba imaanishi kwamba wasipendi kushirikisha watu, wanapenda kushirikisha watu. Unapotaka ladha tofauti au sauti ya mtu kwenye wimbo wako, lazima umshirikishe mtu mwingine. Yeah, nimeona hata kwenye mipaka pia umenyoosha mwenyewe, kwenye zamu yangu pia ilikuwa hivyo, kwenye waya pia ilikuwa hivyo na nini. Yes. Sure. Again, una list ya ngoma nyingi sana. Ngoma nyingine unakutana nazo studio to pap, inabidi mmalize studio na vitu vya namna hiyo, vibe inatokea hapo. Ilishawahi kutokea moment kwenye career yako like upo kwenye show, kwenye stage, alafu kwa kama baadhi ya lines haukuwa nazo unazikumbuka kwa sababu sometimes vibes zinakujaga studio tu. Unakuta umeandika labda ile verse hakuweza kukaa nayo muda kuweza kuikariri na vitu vya namna hiyo, Afrika iperform. Like kama ikaa imekuacha hivi lines. Ngoma paka na iperform yani. Tayari nimeshameza. Yeah, siwezi kwenda kuperform ngoma kabla sijaimeza. Oh yeah. Yeah, nakumbuka hata juzi kwenye party pale ya Vanessa nilisema kwamba ni vitu ambavyo vinatokea studio. Kwa hivyo nilikuwa sababu ngoma nyoni mpya pia juzi. So na exclusive on the album. Yeah, lakini nilifanya kitu fulani pale kutoka kwenye hiyo verse. Yeah, ya kizazi sana hiyo. Yeah, boys and girls, ladies and gentlemen, umeisikiliza Mipaka ya Joh Makini. You already know. Ebana Joh, kwa kifupi sana, the idea Mipaka, ngoma inahusiana na nini and stuff like that. Lufa kama amepiga beat, kana sikiliza sema beat inataka nini. Unaona verse kama hiyo, ati baby siamini kani nimekupata wewe. Nakumbuka tunaandika nilikuwa na Damian. Nikapiga hiyo verse, nikasikiza nikaona kama hii inakaa humo. Alafu tukatengeneza verse nyingine, tukasikiliza, tukatengeneza verse nyingine, tukasikiliza. Yani verse tatu zilipigwa hapo. Vibe kaenda hivyo. Vibe kaenda hivyo. Next time nilipokuja nikawa nafikiria nani aimbe chorus. So tukawa tunaitengeneza chorus ili kusudi akija kuimba mtu chorus, akuje tumetengeneza frame na nini. Nikaanza kuitengeneza, napiga melody, usikaje unasema poa nini. Kaweka hiyo kama nani. Kama watu waliposikiza tukasema imeisha. Bana hii imeisha, you know. Yeah, kwa hiyo mipaka ni hakuna mipaka kwenye kile ambacho wewe unakipenda. Umeelewa? Kuonesha mapenzi yako kwa mtu au so kitu ambacho unakipenda, hakuna limit. Umeelewa? Kwa kitu chochote, hata kama wewe unavyopenda kuja hapa studio na kufanya mambo yako, usiwe na mipaka kufanya usifanye kile ambacho Mungu amekupa kukifanya. Kwa hiyo kama unampenda mtu, muoneshe mapenzi yako yote na usijizuie kufanya chochote. Wewe usikumuuliza mpenzi wako kwamba nikukisi hapa au kwa sababu kuna watu ama nini, au sio? Haitaki. Usiwe na mipaka kama umempenda mtu kutoka moyoni. So 2018 hakuna mipaka sisi kupigia hela. I like that. Lakini tutamwibia mtu Tutapigia kazi. I like that. Sawa, katika hii hapa ngoma ya mipaka umetaja ngoma kadhaa. Kwa maana ya kwamba jinsi ya uandishi ulivyofanya nao, inawezekana ikawa kama ni wordplay lakini titles za ngoma ndo kama zimesikika huko ndani. Kuna ngoma Moyo Mashine Ben Paul, Utani Huwa Jukes, Nipenzi Nipendo za Damian. So uwezi kuamini. Siku notice hicho kitu kabisa wakati naandika, wala sikumaanisha kwa hizo ngoma. Nakumbuka kuna dogo mmoja alifanya kama nani fulani kipande fulani cha Instagram kama ananifanyia interview hivi kama comedy fulani. Afu ndo akamention hiyo kwamba Moyo Mashine kaimba nani, ndio nikasema Moyo Mashine ile mapenzi yanaumiza. Lakini actually hiyo Moyo Mashine nilitoa kwa Ben Paul, lakini sikuwa akili yangu haikuwa na maanisho wakati unachora yango. Wakati unachora sasa kama hiyo utaniua, you know what I'm saying. Lakini Nipenzi ambayo Damian alikushirikisha Nipenzi nipendo tu hiyo. Na hizo zote ni ngoma mbili za Damian. Yeah, nipenzi nipendo, nipenzi pendo tu. Na pia na, na yes. Yeah, kwa hivyo naweza kusema tu ni maajabu ya mkono wa uandishi na vitu. Lakini pia the connection ilionekana kwa sababu ni watu ambao mara nyingi una roll nao wamenizunguka. Alafu actually hizo ngoma zote ni ngoma ambazo mimi nazipenda. Alafu mimi ni fan wao pia jamaa. Ya kizazi sana hiyo. Joh. Point of view though. Hapa nitakupeleka long time, lakini pia inawezekana ni kama swali fulani la kichokozi ya. Umeanza leo mambo yako mzee. Eba Damian, it's your time bro. Yo bro, thank you so much man for having me here. Yeah bro. No yeah, but this one kwa kifupi sana. Ni vizuri ukashare, unanielewa. Kitu gani kilikuwa kwenye mind na nini kwa kifupi sana this one. Listen to this one kwanza. Chochote kinaweza kutokea anytime. Kila kitu ni dili kama king wa rhyme. Chochote kinaweza kutokea anytime, kila kitu ni dili kama king wa rhyme. Yeah. Chochote kinaweza kutokea anytime. Like mimi naweza kwenda studio, sina vibe lakini ngatengeza ngoma. Unaweza kutoka hapa nje hapa kukutana na dili ya milioni 500 kama uko umejiposition kwenye position. Usikate tamaa kwenye maisha. Chochote kinaweza kutokea, wewe pigana, hakikisha unakimbilia ndoto yako kila siku. Kila kitu ni dili kama king or rhyme. Nakumbuka kuna hicho kipindi ilifanyika mashindano King or Rhyme. Alafu alishindaga Afande, kaleta maneno mengi, baadaye akataka kufanya tena Shigongo, sio wasanii wengine wakajitoa, vitu kama hivyo. So yeah, the situation ilikuwa katika hicho kipindi. So kama MC, you know, let me MCs sometimes, you know. Yeah, I like that. Mwaka jana wakati tunaenda kufanya kama kutaka kufunga mwaka kwenye the playlist, tulikuwa tuna kitu kina run, nadhani labda ulikutana nacho. Tulikuwa tunauliza fans, tulianzisha like mjadala, tuliwaachia mashabiki wao watoe views zao. Kwa hiyo tukawa tunauliza tu wao wanafikiri kwa mwaka 2017 labda director gani amefanya vizuri, ili kuweza kurecognize watu na nipata. Na pia kuweza kuuliza labda msanii gani wa kike au wa kiume amefanya vizuri na namna hiyo, kuuliza labda wimbo gani ambao wao wameupokea kama fans. Tukaja kwenye topic ambayo ilienda viral sana ya unafikiri ni wasanii gani wa Bongo Flavor wafanye kolabo. Yakatoje Joh Makini na FID Q. Wanatamani fans siku moja waje kuona kolabo itakuja ku happen. Actually mimi na FID hatuna matatizo kama ambavyo watu wanafikiri, sababu mimi binafsi sijawahi kuona matatizo naye, na wala sijawahi kuona kama ana matatizo na mimi. Kwa hiyo mimi kama msanii anything can happen, chochote kinaweza kutokea anytime bro. Ni vile tu labda tujaje kukutana kwenye hiyo vibe, unaelewa, tujaje bado kwenye hiyo chemistry ya kusema tufanye ngoma pamoja. So you never know, chochote kinaweza kutokea. Sure. Mipaka hakuna mipaka bro. 2018 sawa abana. Joh, kama una chochote unataka kushare? Mimi bana, siku zote mimi naonaga tu kufunga ni kufunga kwa shukrani. Kwa sababu hapa ni nyumbani, na leo so mara mwisho mikuwa hapa ndani, nitarudi tena hapa Kipazani kwenye the playlist. Unadhani kweli? Basi kama kweli yote heri, tukiwa buheri wa afya bila kupiga chafya, nitakuwa hapa tena watu wangu. Appreciate kila mtu ambaye anasikiliza radio saa hii, kila mtu ambaye amepula mipaka saa hii, kila mtu ambaye anafuatilia hiki kipindi. Waendelee kusikiliza na kusupport radio na kusikiliza hiki kipindi, kwa sababu info na mangoma mapya kutoka kwa Joh Makini, Weusi, Damian Soul na wasanii wengi wakali yanapatikana hapa. So God bless you, I love you guys. 2018 it's a blessing, baraka. The playlist.